Je, unafahamu dawa asili za kuatibu kuku? Madawa ya asili yanayotokana na mimea yanasaidia katika tiba na kinga za maradhi mbalimbali ya kuku. Sehemu za mimea zinaweza kuwa majani, magome, mbegu, maua au hata matunda. Karibu ChapChap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazo kufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku ChapChap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja umuhimu na msaada wa dawa za asili kwa ujumla. Umuhimu wa kutumia tiba zenye asili ya mimea: hupatikana kwa urahisi, ni rahisi kutumia, gharama ni nafuu, zinatibu vizuri zikitumiwa vizuri, nyingi huwa hazina madhara endapo ukifuata utaratibu wa kuzitumia. Haya ni baadhi ya mimea inayotibu maradhi ya kuku. Tuanze na shubiri mwitu, aloe vera. Chukua majani matatu hadi matano makubwa, katakata na loweka ndani ya maji ya lita 10 kwa masaa 12 hadi 16. Wape kuku kwa siku 5 hadi 7. Isiyotumika, mwaga na tengeneza nyingine baada ya masaa 12. Mchanganyiko huu hutibu magonjwa yafuatayo: kideri au mdondo, homa ya matumbo, typhoid, mafua makali ya kuku, kipindupindu cha kuku, fall kolela, mtakala ngonyo, euphobia. Chukua majani makubwa matatu hadi matano, ponda ponda, na weka ndani ya lita 10 za maji kwa masaa 12 hadi 16. Chuja na wape kuku. Isiyotumika, mwaga na utengeneze nyingine. Mchanganyiko huu hutibu magonjwa yafuatayo: kideri au mdondo, mdonde, chikwemba, ndui, kuhara damu, coccidiosis, mlonge. Kwanza, mlonge una vitamini A na C. Chukua majani ujazo wa mikono miwili, gao mbili, kisha ya ponde ponde kwa kuyaweka katika lita 10 za maji na iache kwa masaa 12 hadi 16. Chuja na wape kuku. Isiyotumika, mwaga na utengeneze nyingine. Mchanganyiko huu hutibu magonjwa yafuatayo: mafua makali ya kuku, kideri, inyweshwe kabla ya kukinga, kipindupindu cha kuku, fall kolera, homa ya matumbo. Majani ya mpapai: kuandaa, pata majani mawili hadi matatu mabichi ya mpapai na uyaponde ponde yalainike kiasi, kisha changanya na maji kiasi cha lita 2 na nusu. Mchanganyiko huu hutibu magonjwa yafuatayo: minyoo. Pia majani ya mpapai ni dawa ya kutibu kuku kuharisha kwa namna yoyote ile. Kutumia kwa tiba: kuku apewe maji hayo wanywe, wasipewe maji mengine kwa ajili ya kunywa kwa siku angalau 4 au zaidi. Inafaa zaidi kila siku kuandalia dawa mpya ili dawa isiharibike. Kutumia kama kinga: hata kama kuku hawaharishi, wakizoeshwa kunywa maji yenye majani ya mpapai yaliyopondwa angalau mara 3 kwa wiki, watakingwa magonjwa mengi. Njia nyingine ya kutumia mpapai: kuandaa na kutumia. Chukua majani ya mpapai, uyatwange, upate kisamvu chake kiasi cha kama kilo 1 hivi. Kisha changanya kisamvu hicho na pumba kilo 2. Waweza kuongeza maji kidogo na kuwapatia kuku wanaoumwa watumie chakula hicho hadi watakapopona. Kama kuku ni wachache, andaa chakula watakachoweza kumaliza kwa siku moja ili kisibaki na kuharibika kabla hawajakimaliza. Kitunguu swaumu: kutibu mafua, typhoid pamoja na kuharisha kinyesi cheupe. Jinsi ya kutumia: unakitwanga kisha uchanganye kwenye maji, kisha chuja kwa chujio ili kuondoa machicha na uchafu. Kiwango cha kuwapa kitategemeana na idadi ya kuku. Huu ni moja ya ushuhuda wa mfugaji mmoja aliyewahi kutumia kitunguu swaumu kwa kuku wake na akapata matokeo mazuri tu. Majani ya mwembe: chuma majani ya mwembe ujazo wa mikono miwili, gao 2, kisha ponda ponda na chemsha ndani ya lita 6 za maji hadi ibaki lita 1. Wape kwa siku 1. Mchanganyiko huu hutibu magonjwa yafuatayo: homa ya matumbo, mafua, pia ni kinga ya kideri au mdondo. Pilipili kichaa: hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza, ponda ponda kiasi kisha changanya na maji na wawekee kuku wawe wanakunywa kwa muda wao. Inasemekana inasaidia kutibu mdonde, lakini mapema kabla ya maradhi hayajaingia bandani na kushambulia kuku wako. Njia ya pili, chukua pilipili 5 za kichaa au zile ndefu au mbuzi kama ukikosa zote. Twanga, weka kwenye maji lita 4,
wape baada ya kula, wape kwa siku tano. Hii hutibu aina zote za mafua. Angalizo, hizi ni dawa za asili na hazikuthibitishwa na mamlaka husika. Ila kutokana na ushuhuda wa wadau wengi wa ufugaji wengi wanasema zilishawahi kuwasaidia. Hivyo basi, kuwa makini utumie hapo dawa hizi. Bila shaka nitakuwa nimeeleweka vizuri tu ndugu zangu. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.